zitakuwa bayana siri. Tabaruku insha Allah katika masala ambayo mara nyingi yanaitatiza jamii ya wale waliofunga saumu, na biidhnillah subhanahu wa ta'ala leo tupo katika masala ya nia. Na nia hii siku zote inawatatiza watu. Watu wanasema nia mahala pake ni moyoni, kwamba haifai kutamkwa. Ukitamka nia inakuwa ni bid'a, wenyewe wanasema. Lakini insha Allah leo tutaingia katika masala ya hukumu ya nia. Anasema ma hukmu niyatu sawm, ma hukmu niyatu sawm, ni ipi hukumu ya nia ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukimaliza swala, mmoja katika maimamu anatuambia nawaitu sauma ghadin. Je, hukumu yake ni nini? Ni bid'a au hukumu yake ni mustahabba? Wa aina mahalluha, na nia mahala pake ni wapi? Nia ya saumu mahala pake ni wapi? Wa mata waktuha, na ni wakati gani wa nia hiyo? Wa mata waktuha, je nia ina wakati gani? Tuko hapo. Kwa wale wanaofuatilia ni ukurasa wa 5. Wa mata waktuha, na ni wakati gani wa nia? Asema an-nia fil ibadati ruknun, nia katika ibada zote, nia ni nguzo katika nguzo za ibada. Nia ni nguzo katika nguzo za udhu, nia ni nguzo katika nguzo za swala, nia ni nguzo katika nguzo za funga, nia ni nguzo katika nguzo za hija. Yani nia, an-niyatu fil ibadati rukn, kutia nia katika ibada ni nguzo. Kwa hivyo ibada yoyote ambayo utaileta bila nia, ibada hiyo imeharibika. Ikiwa unachukua udhu bila nia, huna udhu. Nia ni miongoni mwa faradhi za udhu. Ikiwa unafunga lakini huna nia, huna saumu. Idhan fala budda minha, kwa hiyo hakuna budi minha, kutokana na nia. Wala tasihhu al-ibada biduniha, wala ibada ya aina yoyote haiwezi kuwa sahihi bila kutia nia. Wa mahalluha alqalbu, na mahala fania ni moyoni. Mtu mwenyewe ajua nia yake kabla ya kumhadithia mtu mwingine au kumwambia mwingine, anaiambia nafsi yake kwamba sasa hivi mimi naingia msikitini kuswali. Hiyo nia. Lakini nia inatakiwa ikutanishwe na kitendo. Sisi tumeelewana jamani? Wanutuku bilisani, na ile nia pamoja kuwa ni ya moyoni, lakini je, vipi kuitamka kwa ulimi? Ukaitamka nia nawaitu, au usalli faradha salati al-isha. Sawa bwana? Wanutuku bilisani, na kuitamka nia kwa ulimi, mustahabu, ni lenye kupendeza, ni lenye, sio bid'a. Kuitamka nia kwa ulimi mustahabu, ni jambo lenye kupendeza. Kwa nini? Litadhkiri lisani alqalbi, litadhkiri lisani alqalbi, kwa ajili ule ulimi ukumbushe moyo. Moyo ndio unakafilika. Meleka vizuri. Uenda moyo ukachanganya na takataka zingine za kidunia, umekula shoti kwenye biashara zako, mambo yajenda vizuri, au mkeo kakukera, au kijana mtoto kakukera, moyo ukawa na wazaili. Lakini ukianza tu na waitu sauma, kumbe hii ni nia ya saumu. Kwa hiyo litadhkiri lisan. Tumelana vizuri
kutamka nia ni jambo lenye kupendeza, kwa sababu ulimi unakumbusha moyo ibada inayotakiwa kutendwa. Wa maanaha ay wa maana nia, na maana ya nia ayakuna aziman ay ayakuna al-insanu aziman, hudhifa al-fa'il ayakuna al-insanu, awe yule binadamu aziman, ni mwenye kuazimia ala tarki al-muftirati, juu ya kuacha vile vyenye kufunguza saumu, fi nahari al-yawmi al-qadimi, anaacha wakati wa mchana katika siku ya mbele, siku ijayo. Kwa mfano sasa unanuia kuacha kula na kunywa na kusema urongo na kusengenya na kuzua na kufitini na kuzusha kesho. Umeelewana jamani? Lakini si kwa jambo lingine, biqasdi al-ibadati ta'ata lillahi ta'ala, hali ya kukusudia kufanya hivyo ni ibada. Tena ibada yenyewe si ibada ya kumtii mtu, ni ya kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa hadha almaana, na kwa maana hii, na hii maana tulizungumza hapa, hasilul lada kulli muslimin, ni yenye kupatikanika kwa kila Muislamu. Hii habari ya nia ni yenye kupatikanika kwa kila Muislamu, fi kulli lailatin min ramadhana, katika kila usiku wa Ramadhani. Wewe Muislamu ambaye unamwamini Mwenyezi Mungu, unamwamini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na umekubali kuacha kula na kunywa na mambo yote mchana mzima wa Ramadhani, wewe unatakiwa ulale na nia yako, ukeshe na nia yako kwamba kesho wewe unafunga saumu. Fala da'iya lilwaswasati, na hakuna jambo la kupelekea mashaka wala wasiwasi wa aina yoyote. Walau qala, ijapo mtu atasema nawaitu, manake tafsiri yake nimenuia sauma ghadin, saumu ya kesho, leo usiku nalala na nia yangu mpaka kesho, lillahi ta'ala, tena saumu hiyo naifunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu, faqad qata'a alwaswasat, atakuwa amekata wasiwasi kwa kwamba hivi kweli kesho nafunga au ni ukishasema hivyo tu leo, ukisema hivyo ukitamkishwa hapa badaisha, tayari umeshakata wasiwasi. Wa waktuha, na wakati wake wa nia, min ba'di ghurubi shams, ni pale jua tu linapozama, ambapo unaanza kufuturu. Pale nia unatakiwa kwa moyo uwe unayo kwamba kesho unafunga saumu. Na mwisho wa nia, ndugu zanguni, ila ma qabla tulu'il fajr, ila ma qabla tulu'il fajr, mpaka muda wake kabla ya kuchomoza alfajiri, nia uwe nayo. Umeelewana jamani vizuri? Haya, hal tajibu niyatu fi sawmi, je, inafaa kutia nia katika saumu? Likulli yaumin, kila siku ya Mungu uweke nia kila siku? Am takfi niyatu an kulli shahri, au nia inafaa mwezi tu wa Ramadhani ukishatia nia mara moja ndio basi bye bye mpaka mwezi unaisha, au nia kila siku? Umeeleka vizuri? Asema tajibu niyatu, nia inafaa likulli yaumi, kila siku ya Mungu. Tunasema hivyo kila siku iendayo kwa nani? Likulli yaumin, kila siku min ayami Ramadhan, katika siku za Ramadhani. Shamaliza Ramadhani mosi, hiyo nia yake imeisha. Ramadhani ya pili, nia nyingine siku. Ramadhani ya tatu hivyo hivyo. Sio kwamba nia ya Ramadhani mosi inatosheleza Ramadhani nzima, hapana. Lianna kulla yaumi ibada mustaqilla anil yaumil akhir,
au anil yaumil akhir. Sawa lianna kulla yaumi ibada, kwa sababu kila siku ibadatu mustaqilla, kuna ibada yake inayojitosheleza yenyewe. Anil yaumil akhir, kuepukana na siku nyingine. Sawa ukiharibu saumu ya pili au ile ya kwanza ni wewe mwenyewe, utailipa, na pengine kuna fidia kama umefanya maksudi. Sawa sawa jamani. Wayajibu an takuna niyatu, na ni wajibu iwe nia hii nia fil laili, usiku, katika wakati wa usiku, kabla tuluu alfajiri, kabla ya kuchomoza alfajiri. Kwa nini? Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallama, kwa kauli ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa nasi ya hadithi inayosema man lam yubayyiti siyam, mtu ambaye hakuikeshesha saumu yake. Man lam yubayyiti siyam, mtu ambaye hakuikeshesha saumu yake, min al-laili, kuanzia usiku, fala siyama lahu, huyo mtu atakuwa hana nini? Hana saumu. Tena hadithi rawahu an-Nasa'i, imepokelewa na Imam Nasai. Wa fi riwayati Abi Daud, wa fi riwayati Abi Daud wa Tirmidhi, na katika riwaya ya Imam Abu Daud na Tirmidhi anasema man lam yujammi' siyam, mtu ambaye hakuikusanya saumu kabla alfajr, kabla ile alfajri, fala siyama lahu, huyo mtu hana nini? Hana saumu. Wa man istayqadha, na mtu mwenye kuamka, watasahara, na akala daku. Wa man istayqadha, na mtu mwenye kuamka usiku, watasahara, na akala daku, faqad nawa, huyo atakuwa amefanya nini? Sasa umekumbuka bwana usiku kwamba unakula daku nini? Kwa ajili ya kesho kufunga, huyo kanuia. Wakadha man kana aziman, na vile vile mtu ambaye atakuwa ameazimia, amekusudia, fi fatratin min al-layli, katika kitambo cha usiku, ala siyami al-yawmi tali, kukusudia kufunga katika siku ijayo, pia naye amepata saumu. Tumeelewana jamani? Wallahu wa rasuluhu a'lam. Ishi hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo tumemaliza masala ya nia, na kesho tutaingia ma hukmul akli wa shurbi, ni ipi hukumu ya kula na kunywa fil laili, katika usiku, baada ya nia ukana na kunywa. Wa hal yalzamuhu tajdidu nia, je inamlazimu mtu arejeshe nia au ile nia inatosha? Wallahu wa rasuluhu a'lam.